Aha, ebwana, kwanza kabisa mimi nikukumbushe kusubscribe kwa kuhusa au kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitazama, lakini kisha utagusa alama kengele itakayojitokeza mara baada kugusa neno subscribe. Hiyo itakuwezesha ku turn on notification kwamba utaruhusu kupata taarifa pindi tunapopandisha habari na matukio katika channel hii ya ABELVIL TV. Na kwa kufanya hivyo utakuwa upitwi na simuliza kusimua katika kila weekend, na utakuwa upitwi na chambuzi mbalimbali za tamthilia na videos za muziki za hapa Bongo. Bwana, ikumbukwe tu kwamba mkewe mwanamuziki nguli wa Tanzania Alikiba amewasilisha kesi mahakamani ya kutaka kutengana na mume wake. Amina aliwasilisha kesi hiyo ya talaka katika mahakama ya kadhi ya Mombasa mwezi jana baada ya miaka mitatu kwenye ndoa. Na Amina alieleza kuwa sababu kuu ya kuvunja ndoa yake na mwanamuziki huyo ni kuwa na msongo wa mawazo na kutelekezwa na mumewe, huku akibaini kuwa Alikiba atekelezi majukumu kama mume. Na wawili hao walioana mwaka wa 2018 chini ya kanuni za Kiislamu, ambapo waliandaa sherehe kubwa huko mjini Mombasa, huku mashabiki wakitaja harusi hiyo kuwa ni mfano wa kuigwa kwa kuwa ilifungwa kwa sheria za Kiislamu. Taraka inaruhusiwa. Sasa Alikiba yeye anakuwa ni mtu ambaye amejiunga na wale watu mashuhuri ambao wanatarajia kutalikiana na wake zao mwaka huu wa 2022. Isitoshe, rafiki wa Alikiba ambaye anaitwa Governor Hassan Joe pia naye amekubali na kutia saini ombi la mkewe ambaye alikuwa amewasilisha talaka mahakamani. Unaweza kaona hapo sio Alikiba peke yake, kuna watu maarufu au mashuhuri wengi, na pia hata rafiki wa Alikiba ambaye anaitwa Hassan Joe pia naye amekubali ombi la mkewe kudai taraka. Sasa kitu ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii ukihusianisha na hilo ni ujumbe ambao Alikiba ameuandika katika Instagram account yake akiwa anamtakia happy birthday mwanae twa Kiani. Ujumbe huo alikuwa ameuandika unasomeka kwamba halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka. Yote heri. Happy birthday sana, nakupenda sana. Usinisahau. Bwana, hiki ndicho kitu ambacho alikiandika Alikiba. Na kitu hiki kimezua gumzo baada ya kuonesha kwamba Alikiba jambo la mkewe kudai taraka mahakamani linampa msongo wa mawazo, kiasi kwamba ameposti ujumbe huu saa 8 za usiku. Na kiasi kwamba ameposti ujumbe huu akiwa anamsisitiza mwanae usinisahau, kwamba anajua umbali ambao utakaokuwa kati ya yeye na mama yake, basi unaweza kusababisha mtoto huyu aweze kumsahau Alikiba. Bwana, uona maoni gani kuhusiana na hili? Basi utaniandikia katika sehemu ya comment section. Lakini kuna huyu hapa ambaye amekuja kucomment anasema mjifunze kuithamini familia kwanza kabla ya wengine. Happy birthday mtoto mzuri. Lakini kuna mwingine akaja kuandika hapa akasema of course mkubwa. Kuna mwingine amekuja kucomment hapa amesema happy birthday kitoto kizuri. Lakini kuna mwingine amekuja kucomment amesema aishi miaka 7000 na awe na moyo mzuri kama King Kiba. Kuna mwingine amekuja kuachia tu emoji za moto na ameandika King Kiba. Kuna mwingine hapa amekuja kucomment akasema kuwa na furaha tu, mengine uchawi tu. Kuna mwingine amekuja kuandika hii caption alafu kamaweka emoji fulani hivi ya masikitiko. Lakini kuna mwingine kaja kusema sasa kwa nini unaachika bwana. Lakini kuna mwingine hapa amekuja kucomment yanasema kaka hawa kina Amina wana matatizo sana, mtupe hapo. Sipo bwana. Kuna mwingine yanasema kwa hakika Mungu ndo mpangaji wa kila kitu, ameweka emoji fulani hivi za makopa kopa hivi. Hongera kwake Toto. Lakini kuna mwingine amekuja kucomment hapa comment ya kukatisha tamaa hivi, anasema Mwenyezi Mungu usimsingizie kama ufanyi uadilifu kwenye ndoa yako. Kuna mwingine hapa yeye amekuja kucomment kasema, kwanza amesema King alafu aka hashtag King Kiba akasema pumzika sasa usiku sana, but happy birthday to you young boss.
Kuna mwingine kaja ku comment hapa Kiingereza fulani vikasema, you have been through a lot in this stage of a career. This is too will pass bro, take heart. Hicho ndicho alichokiandika shabiki huyu. Lakini kuna mwingine amekuja ku comment kasema, bora tumepata tumbegu twa Kiarabu. Lakini kuna mwingine kaja kusema, kaka milioni 4 kwa mwezi utaweza kweli? Bwana, comment hii ameandika kwa sababu katika madai ya Amina ni kwamba anahitaji apate milioni 4 kwa mwezi ili aweze kujitunza kwa ajili ya kuweza kutunza watoto wa Kinkiba mara baada atakapopata Taraka. Kuna mwingine amekuja ku comment kasema happy birthday kwake, akaweka makopa kopa akasema inshallah Mungu atawapigania king, akamaliza tena kwa kuweka kopa kopa hivi. Mwingine akasema, ila mimi na kushauri kaka usitoe Taraka kabisa. Bwana, hayo ni maoni ya mashabiki wa Kinkiba. Sasa kwako ambaye ulikuwa unaitizama video hii, wewe una maoni gani? Niandikie katika sehemu ya comment section uniambie kuhusiana na ujumbe huo na posti ambayo ameiposti Alikiba na tukio zima. Wewe unalielezeaje? Utaniandikia katika sehemu ya comment section afu mimi nitapita navyo hapa. Lakini pia na kukumbusha kusubscribe ili usipitwe na habari kama hizi kupitia chaneli hii ya ABELVIL TV. Naitwa ABELVIL GZ. Bye bye till next time.